Karibu mpenzi mtazamaji katika somo letu la namna kutengeneza application za simu kwa kutumia Android Studio. Katika somo letu la leo tutaangalia kipengele cha pili, cha tatu na cha nne katika somo letu kuu ambalo tumeona kwenye somo lililopita namna kutumia Android Studio kwa offline. Kwa hiyo tutaendelea na vipengele vichache vilivyobakia ambapo kipengele cha kwanza namna ya kubadilisha application name, namna kubadili application name. Kwa hiyo tutabadili vipi application name? Tunakwenda kwenye resources hapa, tunakwenda kwenye string, tunakwenda kwenye value, kwa value tunakwenda kwenye string. Ukishafika kwenye string pale unakuta jina ambalo tuliweka mwanzo kabisa ama uliandika kati mwanzo kabisa application yako ni app yangu. Kwa hiyo hebu tubadili namna ambayo tunataka jina letu liwe. Kwa mfano unaweza kubadilisha ukasema app zetu. App zetu. Ukishamaliza hapo, hebu tuangalie tena application yetu kwenye CoPlayer ama kwenye emulator yote ambayo wewe unatumia. Kwa tunakuja kwenye build hapa, tukija hapa tunakuja kwenye build APK. Una click pale, wakati huo itakuwa inaendelea kulodi kidogo kidogo. Kumbuka wakati huo emulator yako umesha iweka online. Kwa mfano yangu mimi emulator yangu hii hapa tayari ipo CoPlayer hapa, lakini vile vile na emulator yangu pembeni nyingine hapa kama unavyoona hapa kijisimu kidogo. Nitakuja kukueleza somo lijalo namna ya kuwa nayo na wewe yako iwe kama hivi unavyoona hapa. Kwa hiyo wakati unaendelea tuweza tukaona kipengele kingine ambacho ni kubadilisha root name. Kubadilisha root name. Kama unavyoona folder letu hapa bado linasomeka app yangu. Hili ndio folder la application yetu hili hapa ambalo bado linasoma app yangu. Folder letu liko wapi? Folder hili linapatikana kwenye disk C pale. Kwenye disk C ukifika unakuja kwenye user, unaangalia jina lako pale, la kwangu kama hilo, kisha nakwenda kwenye Android Studio hiyo hapo. Utaiona hapo imeandikwa Android Studio Project. Ukiingia hapo app yangu hii hapa, hii ndo app yetu tuliyotengeza toka mara kwanza kabisa, jina bado nasoma app yangu. Kwa hiyo tunataka kuchange. Kwa tuna change vipi? Hili jina tunakwenda kwenye grid script huku. Tukifika kwenye grid script tunakwenda kwenye project, tunakwenda kwenye setting grid au project setting. Tunakwenda hapo. Kwa hiyo hebu tuone kwanza APK yetu ambayo tumebadilisha jina. Tunakuja kwenye APK yetu hii ya kwanza kabisa, tuone je jina tulobadilisha limekuja. Hebu tuangalie kwanza APK yetu hii hapa, tuna copy na right click ama una copy kwa namna yote ile. Unarudi kwenye desktop. Ya mwanzo tunakuja kutoa, kisha tuna paste hii mpya, kisha tunakuja kwenye CoPlayer. Inaingia APK hapa kama unavyoona. Okay. Kutoka kwenye APK hapo utakuta kwenye desktop application yetu hii hapa, una click pale, una open. Tukisha open basi utaona hapo inaendelea kuchakata kidogo kidogo, ipo katika process. Kwa hiyo kumbuka jina tumebadilisha. Jina tumebadilisha ambalo jina tulolibadili linasema kwamba ni app zetu. Tena zetu yenyewe pia kama unavyoona imekosewa kidogo, pia ipo katika herufi kubwa. Hebu tuone application yetu itakapokamilika itakuwaje. Lakini pia nimekuambia kuna kuchange root name. Kama tulivyoona tayari tumefika hapa kwenye project setting. Tukifika kwenye project setting tunakuta kule tumechange jina name, lakini bado root project name bado ipo kwenye app yangu ambayo kama unavyoona hapa pia nimekuonesha kwenye folder kule kwamba bado ipo ile ile. Kwa hiyo tunafanya, tunakuja kuchange hapa. Kwa mfano tunahitaji liweje? Hebu tubadili nao vile vile iwe app zetu. Kwa hiyo app unaweza kuweka herufi kubwa ama ndogo namna unataka. App zetu. App zetu. Ukishamaliza hapa utaona hapa juu kuna message inasema sync now, yani synchronization. Hapa ni kwamba unataka sasa mabadiliko yaweze kuonekana kwenye application yako. Kwa hiyo utaklik pale. Utaklik
click pale ili kwamba mabadiliko yaweze kuonekana kwenye application yako. Kisha unasubiria kidogo imalizie kurudi kama unavyoona hapa nasema project site is in progress. Hebu tuone kwa CoPlay application yetu tayari kama unavyoona hapa imesha install na tayari jina limebadilika imekuwa AppZet. Tayari tumebadilisha project application name. Hebu tuifungue tuone. Kuna mabadiliko gani ambayo yataonekana ndani? Tubadilisha jina. Je, ndani kuna mabadiliko yote? Hebu ngoja tuione. Tayari kumbe mpaka ukibadilisha jina mpaka title bar na pia inabadilika kama unavyoona mwanzo kwa app yangu pia ilikuwa ni herufi kubwa lakini sasa ni AppZet ambao pia ni herufi ndogo. Kwa hiyo hapa tumeweza kubadilisha vitu viwili. Sasa tumeshaona namna gani kubadilisha folder leo. Project, root project folder. Kama unavyoona tayari hapa imebadilika imekuwa AppZet. Kwa tumeweza kubadilisha folder. Hebu tulione kwa disk C nao litakuwa limebadilika ama ndo lile lile. Disk C ndo hapa. Folder letu ni app yangu kama ilivyo lakini mabadiliko yametokea kwenye root. Kwenye root yatakuwa yametokea. Kwa hapo unaweza kubadilisha kwa muda wako pia kama ukitaka. Unakwenda kwenye disk C, unakwenda kwenye user, unakwenda kwenye jina ambalo umeweka, unakuja kwenye Android Studio. Kwa hili ni folder ambayo lipo hapa kwenye hii desktop, kwenye kompyuta yako ambayo unaweza kubadilisha popote. Jina hili haliathiri application yako. Lakini angalia kama utalibadilisha kwa ndani kwa mfano, angalia hapa. Kama utabadilisha hizi hapa jina hili hapo utaweza kubadilisha ili inaweze ikaathiri application yako. Kwa hili tutabadilisha hapa. Hili tutabadilisha kwenye project. Tutabadilisha kwenye package name. Package name tutaweza kubadilisha jina hili. Je, namna gani naweza kubadilisha jina package name na kwa tayari tumebadilisha project root name kama unavyoona hapa. Imebadilika imekuwa AppZet. Mwanzo ilikuwa ni app yangu. Hii ndio root name. Kwa tumebadilisha hiyo. Pia tumebadilisha project name mwanzo ilikuwa app yangu sasa imekuwa AppZet. Kwa hiyo hebu tuone namna ya kubadilisha package name. Tukibadilisha package name utakuja kuona kutatokea mabadiliko maeneo mengi sana. Sasa package name tunabadilishia. Package name tunakuja kuibadilishia kwenye manifest. Kwa unakuja hapa kwenye app unakuja kwenye manifest, unakuja kwa hii folder utakuta package name ni hii hapa com.app.app yangu. Kwa unakwenda hapa unaweka kasa kama unavyoona nimeweka hapa una right click ama tena unasubiria kidogo itapop kama unavyoona hapa utakuja kwenye type rename to tunakuja rename to. Tukimaliza hapa tuna rename package name kama unavyoona rename package name utakuja menu hapo. Okay, unataka package name iweje? Hebu tubadilishe nao iwe AppZet. Kumbuka kanuni zetu huruki nafasi kwa hiyo AppZet. Ukishamaliza hapo una refactor. Ina maana unaruhusa sasa mabadiliko ya fanye kazi. Kwa una refactor tena una refactor all kama na do refactor. Tumemaliza hapo. Hapo tutakuwa tumechange package name, tumechange package name pia tutakuwa tumechange app name. Kwa tuone hapa sasa package name yetu je imebadilika? Kama unavyoona hapa imekuwa ni AppZet imebadilika. Mwanzo ilikuwa ni app yangu sasa imekuwa AppZet. Kwa hiyo package name tumesha ibadilisha. Kwa hiyo vitu vingi sasa tutakuja kujifunza baadaye. Kwa sasa tumeziona hivyo namna kubadilisha package name, namna kubadilisha application name, namna kubadilisha root folder. Sasa tumalizie kitu cha mwisho namna ya kubadilisha icon. Kama unavyoona icon letu ni hili hapa. Sijui mlipenda libaba wazuri lakini je namna gani kuweza kubadilisha icon hili? Unachotakiwa kufanya unakwenda kwenye app hapa una right click. Ukiright click utaona kuna menu itakuja hapo. Menu imekuja hiyo hapo una kwenda chini unakwenda pembeni hapa kwenye new unakuja pembeni utakuta kuna menu nyingine kama unavyoona hapa unakuja image asset uta click kwenye image asset. Usha click kwa image asset kuna menu nyingine itakuja hiyo hapo. Hii ndio itakuonyesha launcher zako icon kama zinavyoonekana hapo. Kwa hiyo hapa utachagua wewe unataka icon iwe ni image au unataka icon iwe clip art, unataka icon iwe ni text. Kwa mfano mimi nasema nataka icon yangu iwe text. Text gani? Naandika hapa app zetu.
kama hiyo. Kwa hiyo nataka icon isomeke. Je, background nataka iweje? Color hiyo sitaki. Kwa nabadilisha background. Nataka background iwe image ama iwe color, unachagua. Ukisema image una load image kutoka kwenye kompyuta yako hapa. Ukisema color unaweka color na kuja ku change color. Kwa mfano una click kwenye colors zinakuja hizi. Kwa mimi nasema hii itakuwa ndio color yangu naipenda na fanya hapo. Kisha je, unataka iwe na umbo gani? Nataka iwe na round iko na circle, naika hapa circle kwa inakuwa hapa. Haya, kitu kingi nifuata, anakuambia hapa the icon with the name already exists, kwa hiyo hili jina tayari lipo. Sasa hapa tunaweza tukabadilisha tukasema hapana, nataka icon launcher one au tunacha kama ilivyo. Kitu kiacha kama ilivyo, utaona kutatokea error hapa. Sasa kama unavyoziona hapa, hizi error zimetokea kwa sababu tayari zipo, kwa ikibidi tuna override. Kwa hiyo hapo ndo namna kuweza kuibadilisha icon hiyo. Sasa ngoja tuirani tena application yetu tuone, je, icon zetu zitakuwa zimefanya kazi ama hazifanya kazi. Hebu tuone kwanza, nilikwambia icon zinakaa wapi? Nilikwambia icon zinakuja kukaa hapa. Hizi ndo icon zetu kama zinaweza kuonekana hapo. Hii ndo tumetengeza sasa.